ujamaa huyu atakuwa kama sawa Black American ambao kwa kwa mradi wa kutengeneza hoteli kama ya Dubai ile ya ambayo mtunzo kwa bahari nina wasiwasi. Ah, lakini mimi majusi jusi nimesikia kwamba serikali anataka kujaza hapa mahoteli ya kitalii. Sasa huyu pesa ipo hapa, huyu pesa iko na huyu wewe watu tumweke tumtie kizani kwa banana. Unajua hajui hapa, hajui, lazima twende naye tumsunguse. Mimi cha background yangu sehemu yangu nikuhusu hapo nalo kuhusu wewe kwa nani kuangalia bila kulipa. Habari gani bwana? Habari. Habari yako? Good morning. Asi habari gani bwana? Mwache kwanza andike. Eh? Mwache andike kwanza. Brother. Eh, bwana mkubwa. Tunaomba tukulize kidogo. Sisi ni maafisa wa mali asili kutoka serikalini. Pamoja na bahari na vilivyomo ndani ya bahari. Tunataka kujua na wewe utufahamishe na wewe ni nani. Matumekuta katika eneo hili la serikali. Hii eneo la serikali tunataka kujua wewe ni kazi gani wewe unafanya mali hii. Na wewe mwenzetu ni nani tukatufahamiane. Najua mimi niko busy sana. Na mimi mwenyewe nimetumwa na serikali kuja kufanya kazi hii. Sifanye vitu vya kipuzi hapa, sawa? Kazi gani sasa? Tuambie kwa sababu ndio serikali sio ni wakubwa kuliko wewe. Hivi nyewe mnavofikiri kazi ninayofanya hapa kazi ya kitoto? Sasa tuambie basi. Mimi nasema kazi gani? Serikali kunituma mimi kuja kufanya vitu hivi hapa sio wajinga. Sawa. Sawa. Hivi nyinyi mnavofikiria hii bahari ikigeuka kuwa supu ni wana ni mikate mingapi itawatosha wananchi wote wa hii Tanzania? Na kama mikate iwatoshi, je, niwaongezee na vitumbua vingapi? Kwa hiyo tuje na pilipili tu. Kazi nzito ni hiyo. Sasa nikwambie. Nimekuelewa kwamba wewe ni mtathmini. Sasa nani anasema hivi? Ungeandika pamoja na mabakuli yake. Mtathmini na mabakuli kwa maana baki bahari kubwa sana. Wengi wana pilipili na sisi tufanye mpango wa ndimu. Yaani katika vitu vya maana mlivyovizungumza ndio hiyo. Pilipili. Yaani hapa nilikuwa napiga hesabu na changanua. Kwa sababu muda wote ule inaweza ikageuka ikawa supu na mnaweza mkageuza kuwa mboga. Na sio hoteli tutafunga zote mjini kwa sababu siku supu itakuwa nyingi kwa hili bwana. Supu nyingi. Tende bwana. Dakika 5 mbele. Mgonjwa twende bwana mgonjwa. Anaumwa. Twende. Mara. Tumefika pale mbaya.